Another one. Get ready, get ready. Hello, Baba Stacy. So you are back again. Kwa nini unanifugia nyumba? Unanifugia nyumba kwa nini? Nimekaa hapa 6 years. 6 years nimekaa hapa unanifugia nyumba juu ya kukosa kulipa nyumba miezi 4. Kuja unifugulia nyumba bana, acha ujinga. Wewe ni landlord wa aina gani? Kuja unifugulia nyumba bana. Kwa nini hadi wakaanza kuwa landlord? Hii ndio. Mimi nimetoka kazi nimechoka nakuta umefuga nyumba. Kuja fungue nyumba niingie. Miezi 4 unanifugia nyumba juu ya miezi 4. Saidi mwako anakuja na muingiza wapi? Sasa hivi tunashuhudia. Wataka madharau saa zingine.